kutuadhiri sana. COVID ilituweka pahali pagumu sana. Sijawahi kupitia janga kama hili kwa karibu. Kwa hiyo, janga kubwa na katili. Anzisho ya kampuni mpya za teknolojia ya usafiri zimeathirika pakubwa. Jambo kubwa la kuogopesha sasa hivi ni kutokuwa na uhakika. Kuna kiwango cha juu cha kutokuwa na uhakika. Tunaona jinsi watu wanavyotujibu. Hatujui wimbi la pili la jalini. Athari ya janga la corona kwa uchumi bado haujulikani. Na kutokuwa na uhakika sio kuzuri kwa masoko ya mitaji. Biashara zimekuwa ziking'ang'ana tangu kusitishwa kwa shughuli za kawaida. Watu wanaogopa vituo vya afya kwa sababu wanahofia kuwa wakienda watapata ugonjwa wa corona. Ni nyakati zisizo na uhakika, lakini zimeleta kampuni yetu kwa pamoja, timu karibu na kutulazimisha kuzingatia kilicho cha muhimu. Ni muhimu kuwa na ujasiri wewe mwenyewe na kusema nitafaulu kwa ari na shari. Na hata nikianguka chini, nitasimama na kuendelea na mwendo. Ugonjwa wa corona umezipa nafasi kampuni za teknolojia kujaribu mingi kati ya huduma zao. Anzisho za teknolojia zinazoshughulikia afya na madawa zimekuwa na shughuli nyingi hasa upande huo. Biashara za kielektroniki na kwenye simu na pia zimekuwa na shughuli nyingi hasa upande huo. Anzisho za teknolojia za usafiri zimeathirika vibaya. Na tumeona uwasilishi wa chakula nyumbani na vitu vinginevyo umeimarika. Uzuri wa teknolojia ni kwamba ni rahisi angalau kuwa na mfano. Kisha sio ghali. Kuna uwezekano kwamba mapato kuwa yamepungua. Lakini shughuli zimeongezeka. Corona imeathiri biashara zetu kwa sababu baiskeli nyingi zilikuwa kwenye mashule. Hivyo asilimia kubwa ya mapato yetu yalikuwa yanatoka shuleni. Akaunti za bodaboda zilikuwa kati ya asilimia 10 na 15 ya uchumi wetu wa pato la taifa. Bodaboda ndio wa kwanza, mwajiri wa pili mkuu wa vijana baada ya ukulima, na hiyo inaashiria ama inaonyesha umuhimu wa bodaboda. Madereva wetu walikuwa katika pahali pagumu ambapo hawakuwa na mapato au mapato yao yalishuka kwa kiwango kikubwa. Pia kama kampuni na wafanyikazi wetu wote, sio wote walikuwa na uwezo wa kuendelea kufanya walichopenda. Kama kampuni tulikuwa na mipango tulikuwa tumejitayarisha kutekeleza, na mipango yetu iliweza kuadhirika. Ilitubidi kubadili lengo, ilitubidi kubadili mtazamo, ili tubadili mikakati kuhakikisha tunatoa huduma zetu Kampala na kwingineko kwa wakati shughuli zimesitishwa za kawaida. Tulihisi tuko sawa. Our bike pia ina biashara nyingine mbadala, our delivery, ambayo huwa tunawasilisha mizigo na bidhaa kwa kutumia baiskeli zetu. Kwa hivyo kimsingi tulielekeza mtazamo wetu upande huo ambao tayari ulikuwa unafanya kazi pamoja na utumizi wa pamoja wa baiskeli. Lakini katika kipindi cha COVID na kusitishwa kwa shughuli za kawaida, tuliweza kusafirisha bidhaa zaidi, kwani usafiri wa baiskeli ulisitishwa. Tunajikaza, hatuwezi kudhubutu kusema tunaendelea vyema kwa sababu COVID imetuweka pahali pabaya zaidi sana. Kama nilivyosema hapo awali, tumeweza kubadili mikakati sana na kuzingatia uwasilishaji tukishirikiana na UNCDF. Tuliweza kujumuisha masoko na biashara zote Kampala kwa jukwaa letu. Kitambo madereva wetu wangepata kati ya 50,000 na 70,000 kwa siku. Leo madereva wetu wanapata kati ya shilingi 10,000 na 15,000 kwa siku.
Bila shaka kwa kutumia jukwaa letu la uwasilishaji wanaweza kupata mapato zaidi. Na tunaendelea pia kuhudumia wakazi wa Kampala kwa kutumia ubunifu wetu zaidi. Na hivi majuzi tumeshirikiana na UNFPA kuendelea kuhudumia watu ambao wamesitishwa katika shughuli zao za kawaida. Wanaohitaji bidhaa za kibinafsi kama kiafya. Huko Uganda tumekuwa na wengi walioweza kutoa suluhisho. Tuna vijana wengi ambao wameleta suluhisho za uwasilishaji kwenye mtandao. Uwasilishaji wa nyumbani. Tunao vijana wetu, wanarika wetu ambao wako kwa Safe Bodaboda, ambao wameongeza uwasilishaji kwa sababu hapo awali Safe Bodaboda ilikuwa inafanya usafiri tu. Tulipokumbwa walianza kitengo cha uwasilishaji. Tuna mikahawa kama vile Java, hivi sasa wanafanya uwasilishaji, wanawasilisha nyumbani. Hiki ni kitengo muhimu sana siku hizi. Kwa upande wa makadirio yetu ya siku za usoni, tuna matumaini kwa sababu watu zaidi wanazidi kukubali uendeshaji wa baiskeli. La pili, uendeshaji wa baiskeli ndiyo mbinu ya usafiri inayoendana na COVID kwa sababu unaweza kuweka umbali unaostahili. Lakini bado tumeweza kuwa na mashirikiano ya kimkakati na anzisho zingine kadhaa ili kuweza kupanua na kupeleka our bike mbali zaidi. Tumekuwa bunifu kwa maana tumeweza kushirikiana na mabiashara, kuleta mabiashara, maduka ya madawa na pia huduma kadha wa kadha kwa wateja wetu kupitia kwa usaidizi wa washirika wetu. Kuwa wavumbuzi na wabunifu zaidi kwa kuleta huduma hizi mpya haimaanishi kwamba tunapata hela nyingi zaidi. La, hatupati. Lakini tunafanya lolote tuwezalo kuendelea kuhudumia watu. Kusema kweli, nilichojifunza kutoka kwa COVID kama mwanabiashara, kimsingi ni uwezo wa kunyumbulika, kuona mbele na kuweza kukabiliana na chochote utakachokumbana nacho. Hivyo majanga sio mapya. Lakini zile biashara imara ni zile biashara zinazoweza kujisimamisha na pia kubadili huduma zao sana sana wakati kama huu. Nadhani biashara itarudi kawaida baada ya miezi michache. Kusema kweli, labda mwanzo wa mwaka ujao, wakati shule zitakapofunguliwa, wanafunzi warudi shuleni, wakati hali itakuwa bora, wakati tutaweza kutumia mikakati ifaayo kujikinga kutokana na ugonjwa wa corona katika taasisi na kukubali watu kuwa huru kusafiri wanavyotaka. Nadhani ujio wa ugonjwa wa corona wakati ujao wa kila kampuni ya kiteknolojia unang'aa ukiweza kuweka mikakati vyema. Kwa kampuni ambazo haziwezi kunyumbulika na kubadilisha mikakati yao, basi hawatakuwa na uwezo wa kuwa bunifu zaidi. Naona watataabika sana. Lakini kwa sasa naona kampuni nyingi ziko katika nafasi ya kusisimua, ambapo watu wana hamu nyingi sana ya teknolojia. Watu wanadhamini teknolojia na jinsi inavyoweza kuboresha maisha yao. Janga la ugonjwa wa corona inaathiri sekta ya teknolojia kwa pande mbili. Na hivyo pande chanya ina uzito zaidi kuliko pande hasi katika sekta ya teknolojia. Sasa tukizingatia fursa zilizopo, unahitaji kuangalia ni nini kilicho kando yako unachoweza kukibadili kuwa biashara. Changamoto za ugonjwa wa corona zinatupa mafunzo. Changamoto za ugonjwa wa corona kwamba watu hawawezi kusafiri, hawawezi kununua wanachotaka. Wajua inaleta nini? Inaleta fursa ya kufanya biashara kwenye mtandao. Sihitaji kwenda sokoni, nitaingia kwenye mtandao niweke oda yangu ya mboga kisha niletewe. Inamaanisha nikifikiria zaidi jinsi ninavyoweza kufanya shughuli na biashara kwenye mtandao. Kwa kweli ni fursa, inaonyesha watu wako tayari kufanya mambo, pia wako tayari kufanya biashara kwenye mtandao. Inatoa fursa na watu wako tayari kutumia mitandao ya kijamii inayoweza kutumika vyema kutangaza biashara. Kwa hivyo tutumie fursa hii. Watu wengi wana fursa. Wanajua watu wengi, lakini hawatumii fursa hiyo. Huwa wanafikia maongezi tu. Tunatazama miundo ya hulka. Hiyo ndiyo hutupa msukumo. Tunatazama hulka ya watumizi, jinsi wanavyobadilika. Na kwa sasa, jinsi tunavyoona, ulimwengu wa kidijitali umepanuka sana. Hivyo
watu wako na mtandao sana. Wanatumia muda mwingi mtandaoni, wanataka kufanya vitu kwa haraka. Ikiwa nataka kununua kitu na sitaki kutoka, nataka kukaa ndani, nitaweka oda na nipate bidhaa baada ya dakika kadhaa. Kwa hivyo watu wanaotumia bidhaa za kidijitali wanapoongezeka, hilo ni jambo kubwa kwa sekta ya teknolojia. Kwa hivyo tunahitaji mitindo hiyo kuweza kutengeneza bidhaa zitakazopendwa. Na hiyo ikifanyika, itapanua ulimwengu wa teknolojia au wa kidijitali. Sivyo? Na hicho ndicho sisi katika ulimwengu wa teknolojia tunatarajia. Kwamba itafunguka. Itafunguka. Kikozo kikubwa kilikuwa ugavi na watu kupata pembejeo za kutumia kwenye mashamba. Uzalishaji wa chakula ulizingatiwa kama huduma ya muhimu. Kwa hivyo, haikubadilika kwa sana, lakini litulazimu kufuata itifaki. Imetubidi kutumia itifaki kwenye mashamba na kuhakikisha kwamba wafanyikazi shambani wamejikinga kutokana na janga la corona. Zaidi kabisa, kuwa na ugavi wa kuaminika umekuwa umuhimu wa kila kampuni, na Lori imekuwa ikiongeza juhudi zake kuleta suluhisho hizi katika sekta hii kwa muda wa miaka minne. Kwa hivyo, tunahisi kwamba uhitaji wa huduma kama za Lori umeongezeka. Kwa hivyo, kweli tuna matumaini. Mwaka ulikuwa umeanza vizuri. Tulikuwa tunakuza mapato yetu na idadi ya wateja. Hadi walipotangaza kusitishwa kwa shughuli za kawaida. Ilitubidi kufunga ofisi ili kupunguza gharama. Ili tuweze kuthibiti biashara, ndio tuweze kujimudu. Na wajua bima ni jambo la starehe. Tuliona idadi ya watu waliokuwa wananunua sera mpya ilishuka. Kimsingi tulikuwa tunadumisha wateja wa kitambo. Na wengine wao walichukua bima za chini ili kupunguza gharama. Hata hivyo, haipaswi kuwa hivyo kwa sababu watu wanahitaji kujikinga dhidi ya hatari zinazowakumba. Lakini hali haikuwa hivyo. Kwa upande wetu pia. Ugonjwa wa corona haujamwacha yoyote. Lakini licha ya hayo yote tunayoyapitia, tumeweza kukabiliana na janga vyema. Tulijipanga kwa haraka ili kupunguza athari na kujitayarisha kwa athari ya kiuchumi. Lengo letu kubwa mwaka huu limekuwa kuhakikisha biashara inaendelea. Kwa sasa tunajaribu kutia saini za kuuza bidhaa zetu Europa na sehemu za Asia, na nadhani wakati kama huu mwaka ujao tutakuwa tumerudi kazini kikamilifu. Kurudi kazini kikamilifu kuna maanisha kwamba tutaiendesha biashara yetu jinsi tulivyokuwa tumeipangia. Wakati huu mwaka ujao tunapanga kupanua biashara hadi nchi za Afrika Magharibi. Tulikuwa tumeanza kujisimamia. Kuanzia mwaka uliopita tulikuwa tumeanza kutengeneza teknolojia ya kuunganisha kampuni za bima na vikundi vya kushikamana kama vile SACCOS na fintechs. Na la kusisimua ni kwamba upande huo wa biashara unaendelea vyema. Hivi sasa tumesaini mkataba na duka kubwa sana. Tumeweka taratibu zao kuwa automatic ili wateja wao waweze kununua bima wanaponunua vitu vingine. Bado hatujabaini athari kamili ya ugonjwa wa corona kwa uchumi wetu. Na sio vyema kwa masoko ya mitaji kutokuwa na uhakika. Imekuwa vigumu kwa biashara kupata mitaji, na akitaka usafiri ambapo pesa ni muhimu hakuna tofauti. Kwa hivyo uchumi ukiendelea kushuka, kuna kampuni zitakazokuwa katika hatari ya ufilisi. Nadhani ugonjwa wa corona umewaogopesha wawekezaji wengi. Kwa hivyo pesa zimepewa kipaumbele, pesa zimekuwa za muhimu sana. Kwa hivyo wawekezaji wengi sana wanasubiri kuona jinsi masoko yalivyo, sawia na wateja wengine wengi walio kwenye jukwaa letu. Hivyo hilo ndilo jambo la kuogofya zaidi. Ikiwa janga la corona halitabadilika, utumizi wa pesa wa walio kwenye jukwaa letu
utabadilika kwa kiwango kikubwa. Lakini kama kampuni tunajaribu kuwapa watu motisha ili kutumia pesa kwa uzalishaji wa chakula, kwa sababu hilo litaendelea licha ya janga la corona. Ninachoweza kusema ni kwamba watu wanahitaji kujifunza mbinu mpya za kufanya biashara. Waachane na hizo za kale, kwa sababu wateja wamebadilika, wamekuwa wa kisasa na pia tunapaswa kuendana nao. Ukulima una matumaini mengi, hivyo katika Complete Farmer tuna matumaini mengi sana. Sasa hivi tunataka kuunda gala la data la mimea iliyoko huko Afrika. Tunaweza kujifunza mengi kutokana na data tunayokusanya. Tunachotaka kufanya ni kufanya ukulima kuwa wa kuvutia na pia shughuli ambayo haifai kuwa kazi vile. Tunataka ukulima uwe hali ya maisha. Jinsi unavyotembelea mitandao ya kijamii kila asubuhi, kila unapoamka, unapaswa kuweza kutembelea shamba lako vivyo hivyo kila asubuhi na uchangie uzalishaji wa chakula. Uchangie uhakiki wa chakula kote duniani. Uzuri wa janga la corona ni kwamba limemlazimu kila mtu na kila kampuni kutazama kwa ndani na kuelewa ni nini kipaumbele na lengo lao haswa ni lipi. Na kwa Lori, imetushawishi kupunguza dhamira yetu na kutengeneza huduma zitakazotuwezesha kufikia dhamira yetu. Tumetumia muda huu wa janga hili na kupunguka kwa uchumi kutengeneza mikakati bora zaidi na kutengeneza bidhaa za juu na stahimilivu zitakazotuwezesha kushindana na wapinzani. Tunatarajia kuwa kampuni ya usafirishaji yenye ufanisi mwaka ujao. Afya, uzima, michezo, urembo ndio maisha mazuri. Healthy Living inajali kuhusu maisha yako. Ungana nasi na wataalamu wetu kila wiki. Waweza kuuliza maswali yako na watakupa mawaidha. Ungana nami Lina Omuthu nikiwa Washington, ndani ya Healthy Living. Kipindi chako mpya cha afya, papa hapa, Voice of America. Kuwa miongoni mwa sauti yetu sio tu kukaa hapa na kuongea kuhusu wanawake, ni kuhusu kuwasikiliza na kuleta maoni yao kwenye meza na kuhakikisha sauti zao zinasikika. Kwa sababu ya maisha tuliyoyaishi, hadithi zetu na sauti zetu zitatusaidia kurekebisha kizazi kipya. Kwetu biashara imeendelea kama kawaida. Tulichofanya ni kubadilisha mikakati kadhaa. Imetubidi kufanya kazi mtandaoni zaidi. Kwa hivyo masomo yetu yamekuwa mtandaoni na imetubidi kuongeza masomo ya mafunzo kwa wasanidi. Hivyo sasa tuna mafunzo ya wanabiashara ili waweze kutumia Microsoft Word, Excel, PowerPoint kwa pamoja kupitia kwa simu zao. Ilinibidi nipunguze gharama. Niligundua ya kwamba kampuni yangu ina wafanyikazi wengi sana na ni waaminifu. Ilitubidi kukumbana na athari za janga hili la corona na kwa kuanza kupunguza mishahara. Lakini bado wapo kwa sababu wanajua tunapoelekea kama kampuni mwezi ujao na mwezi ujao kisha mwezi ujao. Hitaji la umuhimu wa kutumia simu kufanya kazi huonekana wakati watu wengi wapo nyumbani bila tarakilishi. Ndio maana watu wengi wanaagiza mafunzo ya jinsi wafanyikazi wao wanaweza kufanya kazi wakiwa nyumbani. Pia wazazi wako tayari kwa watoto wao kuweza kusimba kwa kutumia simu zao ikilinganishwa na hapo awali. Uzuri ni kwamba janga hili la corona halikusitisha usafirishaji wa bidhaa. Kwa hivyo
tuliweza kusafirisha taka za kielektroniki ambazo hatungeweza kutibu. Kwa kiwanda cha kusafisha tulichoshirikiana nacho, serikali ya jimbo la Lagos zilitunga mkono. Ni kwamba hatuwezi kusitisha shughuli kwa sababu kuna taka nyingi za kielektroniki za kusafishwa kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya kampuni, kwa biashara yetu. Ili kukinga biashara ni lazima tukusanye taka ya kielektroniki na kushughulikia nyenzo za siri zilizo ndani. Vitu vinaweza kubadilika ghafla. Ikiwa una mpango A, hakikisha kwamba una mpango B, C, D, E na F. Kwa sababu uwezi kutabiri kitakachofanyika, iwe ni mazingira, iwe ni sera, iwe ni ushindani, kazini, iwe ni janga, uwezi kutabiri lolote. Kitu bora cha kufanya ni kujitayarisha kwa lolote na kisha kuwa tayari, sana sana kwa anzisho, kuwa tayari kubadili mikakati wakati wowote, kuendelea na safari uliyoanzisha. Hii ni sekta ambayo inahitaji kufanya kazi. Haiwezi sitisha shughuli kwa sababu inashughulikia janga lililotangulia korona. Najua tunaweza kuathirika kiafya na pia kifedha. Kuongeza athari za janga la korona. Janga la korona limetuwezesha kuona umuhimu wa afya yetu na afya ya familia zetu. Nadhani kutakuwa na anzisho nyingi zitakazoshughulikia afya kidijitali na jinsi tunavyoweza kutoa huduma za afya mtandaoni na jinsi tunavyoweza kutatua masuala ya kiafya bila kutembelea hospitali. Kama hauwezi kuenda Europa ama Israeli ama India ama Afrika Kusini kwa matibabu, utaanza kushughulikia vituo vya afya vya humu nchini, itakubidi. Iwe ni afya, iwe ni hospitali, iwe unajaribu kuboresha hospitali za kibinafsi au kuboresha huduma za afya za umma, faida ya utoaji wa madawa kidijitali, iwe pochi la afya, iwe ni utambuzi, hivyo zote zitadumu. Zitadumu kwa muda mrefu, na nadhani teknolojia itabadilisha sekta ya afya kwa njia ambazo hatukuzijua na hatukutarajia. Tulikuwa tunatarajia kitakachokuja, hatukuwa tumejipanga. Kwa hiyo kusitishwa kwa shughuli za kawaida kulikuwa kwa kweli, kila mtu alikatiza kila kitu. Tulikuwa tunapata chini ya nusu ya mapato yale tuliyokuwa tukipata hapo awali. Hivyo kipindi hicho kilikuwa kigumu. Katika janga hili la corona, bila shaka kumekuwa na mambo tofauti, lakini tumejirekebisha kama kampuni. Tulikuwa tunaenda afisini, sasa tunafanya kazi nyumbani. Ilitubidi kama kampuni kukatiza kambi zote za afya tulizokuwa tumepanga. Tulitazama mbele, tulifikiria mbele. Tulikuwa pia na RedSafe iliyokuwa ya kuonesha dalili, iliyokuwa inashauri watu kuhusu kile watu wanachopaswa kufanya. Lakini pia tulitumia kama fursa ya kufikiria mbele. Ikiwa kusitishwa kwa shughuli za kawaida kungeendelea zaidi, Redbird ingejinasuaje? Kwa hivyo tulitumia janga hili ili kusuluhisha baadhi ya vitu tunavyotumia hadi wa leo. Ikifika upande wa kuwafikia kina mama, inakuwa changamoto kubwa. Lakini kama kampuni tunazidi kuwa wabunifu. Kwa hivyo tunaunda kifaa cha ultrasound cha kutumia nyumbani. Kwa kutumia huduma hii, tutaweza kuwafikia kina mama nyumbani na kote waliko. Hivyo, licha ya haya yote, tunaweza kutoa huduma za ultrasound zinazohitajika sana. Baada ya janga hili, tumeona watu wengi wameanza kutumia huduma kwa sababu ya urahisi wake. Katika nyakati tulizoko ni ngumu kweli, lakini ni vigumu kuwa na uhakika, lakini tunajiona hata zaidi tukikuwa mno, aswa kwa uhusiano zile tulizonazo. Tuna uhusiano na maduka ya dawa, tuna uhusiano na hospitali na hata wagonjwa. Tunaiona Redbird kama huduma itakayotumika sana ukihitaji huduma za afya kwa urahisi, aswa katika taifa hili. Kwa sababu Redbird iliundwa na kanuni ya watu watatembelea hospitalini kwa huduma zinazopatikana hospitalini pekee. Mscan imetupa jukwaa la siku za usoni la kutumia telemedicine. Tunajiona tukitoa huduma kwa akina mama mahali walipo, majumbani kwao na mahali pengine popote tunapoweza kupiga picha hizo. Hivyo hizi ndizo hali za kawaida tunazojaribu kuunda, na hivi ndio tunavyojiona tukipita katika hali hii ya kisasa.
hadi enzi za baada ya janga hili ambapo tunaona biashara nyingi zinabadili miundombinu na huduma hizi za telemedicine zitaongezeka. Pia tutawafunza watoa huduma za afya jinsi ya kutumia huduma hizi za ultrasound. Tumeweza kukabiliana na dhoruba hii, tunaona utendakazi bora zaidi aswa wakati huu wa janga la corona. Hata hivyo imekuwa changamoto, na kama biashara ushauri wangu ni itazame, usipumzike. Ngamua unachoweza kufanya. Ni changamoto tu, lakini unaweza kukabiliana nayo, kustahimili na kubuni njia za kukabiliana na changamoto hiyo na uendelee hata zaidi. Ni vigumu, huwa nakumbana maswala tofauti, maswala wafanyikazi. Wanafanya kazi kwa sasa wakiwa nyumbani, kwa hivyo ni muhimu kujua wanavyoendelea. Hauwezi kuwa tayari sana kwa janga kama hili. Jambo la muhimu kabisa ni kuwa na mtazamo chanya. Kujua kwamba majanga yanapotukumba huwa yanatuonyesha umbali ambayo tunaweza kufika. Huwa yanatusaidia kufikiria njia bora zaidi ya kukabiliana nayo. Ni kwamba siku za usoni hazina uhakika kwa mtu yoyote ambayo ana maono ya kubadili mambo yanavyofanyika. Lakini kama vijana wabunifu, hatutazamii jinsi siku za usoni zinavyoshtua. Sisi tunatazamia jinsi tunavyoweza kukumbana na changamoto zinazoletwa na janga la corona. Kwa watu wabunifu, huu ndio wakati. Tumieni janga hili kuwa wabunifu, leteni suluhisho. Ikiwa una suluhisho nzuri, nina uhakika utapata wafadhili. La muhimu zaidi kuwa mwadilifu. Ukiwa mwadilifu na una ubunifu mzuri, hakuna kitakachoweza kukuzuia kufanikiwa. Nitaangazia pande zipi? Sekta zipi hazija na janga la corona? Kumekuwa na mabadiliko makubwa na hatutarudi nyuma. Tutafanya kazi vipi siku za usoni? Je, kweli tutahitaji ofisi? Kunapokuwa na janga, janga hili hukupeleka kiwango ambacho ukiweza kujimudu, basi utafanikiwa zaidi. Tulitia saini mikakati ambayo siwezi kusema kwa sasa, lakini utasikia zaidi kuihusu miezi ijayo. Na kwa kutumia ubunifu mpya tulioleta, tuna matumaini makubwa ya siku zijazo. Tuna matumaini yenye tahadhari.